huyu muganga jana alisema ati sisi wa Kikuyu tuko na deni yake ya mwaka 58. Ungetaka kumwambia ni kweli tuko na deni yake. Deni tuko nayo yake, alisubua Mwai Kibaki, amesubua serikali ya Uhuru Kenyatta, amesabaratisha Jubilee. Tutamulipa yeye deni yake by giving him one way ticket to Bondo. Na tutamulipa deni yake tarehe 9 mwezi ya 8, 2022, by consigning him to the dustbin of political history. Kwa sababu diyo hii Kenya ikuwe mzuri, lazima Raila aondoke kwa siasa ya Kenya. Ningetaka watu ya Ukambani munionesha kwa mkono. Mumemaliza na huyo mganga. Huyo mganga ni hatari. Amekuja Jubilee na uchawi ya karibu nyumba yetu. Hiyo mtu msikuje kukubali mambo yake. Hatuwezi. Mtakubali. Hata kamoso akimleta mumwambie usilete hii mganga hapa. Kwa sababu anakuja kuharibu mambo yenu. Iko na mlaio wa kamba. Nisalimie watu wa Nyeri.